wakati wa kampeni, mko kampeni tu anaambia mheshimiwa Raila Odinga, utajua hujui. Kumbe alikuwa sisi wananchi, ulikuwa unamaanisha sisi wananchi ndio tutajua hatujui. Maisha sahi yako juu. Hey, maisha imekuwa hard bana. Yaani maisha imekuwa ngumu, sukari imepanda, side sukari kilo moja ni 250. Korokoro moja huko wenza ni 300. Yeye life count akodi na survive nayo. Serikali tulichagua serikali ndio, lakini haitusaidii hata kidogo. Kazi yao tu ni kututoshanya ushuru, tulipewa pesa ya kutembea na hata hatuna, hatujauza, na tunashindwa tufanye namna gani. Hii serikali hii yenye iko sahi, maisha imekuwa ngumu sana. Hata biashara imerudi chini, vitu iko bei kali, chakula iko juu, masomo iko juu. Hali imekuwa ngumu sana kwa wananchi wa kawaida kama sisi. Watu wenye hawana ajira, maisha inakuwa ngumu sana kwao. Na hata sisi wenye tuko na ajira, pia maisha ni ngumu kwa sababu hata ukipata pesa yenyewe haina faida sana. Kila kitu imepanda, pesa yenyewe haionekani. Basi hasara iko sawa. Tunakula hasara fund. Na maisha haijawahi rudi chini tangu nizaliwe. Maisha huwa inapanda kila siku. Kwa hivyo hakuna kitu mgeni. Maisha itabadilika tu. Mtu anafanya kazi yake vizuri.